Simama hapa. Pigia Yesu Kristo magoti. Hallelujah. Utasimama mama. Utasimama. Utasimama tu. Itakuwa imeisha. Sawa. Mama, ndoa haifanyi kazi. Generation yenu haifanyi kazi. Ndoa ni shida tubu. Shida tubu. Naona mapingo juu ya ndoa. Powerless marriages. Hiyo ni kweli mama. Ya bili, kuna mashtaka kotini mbinguni. Kuna mashtaka kotini mbinguni kwa sababu ya vizazi vyenu. Vizazi vyenu kwamba wasikwe na ndoa ambaye inasimama, wasikwe na ndoa ambaye wanafurahia. Number 2, pesa ikiingia ikitoka. Pesa ikiingia ikitoka. Number 3, wanaume wasikwe pillars. Watoto vijana ama watoto wanaume washikwe watu wa kutegemewa ama watu wa kuhesabiwa. Wakisema vijana wa fulani wako shubavu ama wako strong. Wakasema pillars in your generations should not be good there. Kwa sababu ya kitu moja, matabau ya idolatry, ibada ya miungu mingine. Ndio unaona hapa mkongo wako hapa. Hii mkongo yote. Inauma sana. Inauma sana. Sana sana. Hapo ndio matabao ya shetani. Shetani ameweka nini? Matabao zake. Ameweka raba saba. Ameweka raba saba, mshibi saba. Mshibi ya kwanza ni idolatry. It is affecting money. Money comes, money goes. Money goes. Money comes, money goes. Mshipi ya pili ni premature marriages. Premature marriages. Yes, so people die in marriage. Or people die when they marry. Or people die in marriages. Mshipi ya tatu ni wakose pesa. Wakose pesa. Wakose pesa. Mshipi ya tatu wakose pesa. Mshipi ya ine ni wakaukiwe. Kabisa. Wakaukiwe. Kukaukiwa kiroho. Kukaukiwa kipesa. Kukaukiwa. Na hizi zote ni matabao. Inakipanga kwa mikono ya mikongo ya binadamu. Wakichinja kuku, ndio hiyo kisu ya kuku inaingia hapa. Wakichinja ng'ombe, ile panga wamechinjia ng'ombe inaingia hapa. Ama mkuki inaingia hapa. Kwa kila mtu ambaye kwa hiyo jamii, ndio unaona watu wanaumwa na mikongo. Wanaumwa na mikongo. It is not lumbus bendelesis. It is idolatry, ibada ya miungu nyingine. Mraba ya ingeni kwamba wakose amani kwa sababu ya ndoa. Wakose amani kwa sababu ya ndoa. Raba ingine ni kwamba wamefungiwa apostles, wamefungiwa prophets, wamefungiwa. So mikono ya shetani inakaa hivi, inashika jamii hivi, inashika vichwa sawa, inashika jamii hivi, akisema you are mine. Ndio unaona tunakemea shetani, lose your grip Satan, lose your grip. Ameshikilia apostolic anointing, hii ni mitume, ameshikilia prophetic ministry, ameshikilia na watu wa kueneza injili evangelist. So unakuta ameshika jamii hivi. Ameshika chami hivi wakisema hii ni watu wangu, hawatafanikiwa. Na kila siku mashtaka, mashtaka kotini, mashtaka kotini. That is why ukiona kwenu kuna maneno ya mashtaka sana. Mashtaka, watu wanashitakana, wanashitakana. Ni kwa sababu mkule shetani, kotini tu ni mashtaka, kotini tu ni mashtaka. Umeelewa? Umeelewa mama. Yote haya inaitwa generational curses. Laana za jamii ama laana za ukoo. Hallelujah. Laana za huko. Yeah, yeah. Ah, bikie Yesu makofi. Ingine ni kwamba watu wenu waliua. Waliua. Sijui waliua namna gani. Kwa sababu ya mauaji kuna pia mashtaka kotini mbinguni. That is why mkono wako wa kuume inauma tu bure sangire. Sana sana sana. Wakati unaomba sana, unaomba kabisa, unaomba kabisa, unasikia eh, na hii mkono kwa nini inakuwa hivi? No. Kwa nini inakuwa hivi? Ni matabao. Okay. Linavunjika mama leo. Okay. Auchechelewa. Lazima uvunje hii mataba. Amen. Chuo ya jamii yenu uvunje kabisa. Kina mama kutoka kwa mama yako nasikia matabao inalia. Premature deaths. Oh God. Premature deaths. It is there. From your mother's side. Now what is killing people ni roho ya kusutuka.
Roho ya kusutuka. Mm. It is heart attack. Yeah. It is heart failures. Mm. It is heart attack. Yeah. It is heart failures. Mm. This is what is killing people. And secondly, what is also disturbing people is that people work very hard, nothing to write home about. Pesa kuingia hapa ni ngumu sana. Ni ngumu sana. So unakuta watu wanasikia vibaya. Sio ti walevi saidi hapana, lakini wanasikia vibaya kwa sababu pesa haingii kwa chama. Hakuna pesa hata ukijaribu kufanya nini. Yeah. Mm. Yes. Yesu Kristo anakupenda. Can I have the anointed water? Wanafuraha wale waombao, wanafuraha wale waombao, roho na kweli, wanafuraha wale waombao, wote waombao na Yesu mwenyewe alisema, si kwa nguvu. Si kwa nguvu, si kwa uwezo, lakini kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Amen. Shekinah Glory. There you go. The Holy Ghost. There you go. The Holy Ghost. There you go. The Holy Ghost. Hebrews 4:12. Hebrews 4, kuna watu 12. Hebrews 4, 12. It is finished. Hallelujah. From the top of your head to the sole of your feet, the glory of God has taken over. Amen. Imeyana Yesu. Amen. Imeyana Yesu. Amen. Imeyana Yesu. Amen. Tebeana Yesu, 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 Tebeana Tebeana Yesu, amen, hallelujah, amen. Iyo kifua. Amen. Unasikia uchungu tena kwa kifua? Ulikuwa unasikia kwa uchungu, lakini sasa bado unasikia? Hapana, sasa sikia. Yesu Kristo ameponya. Wakati ulikuwa unatembea na Yesu, amen. Yesu Kristo ameponya. Amen, amen. Kulikuwa na kitu inasuia maumbi sana. Ukiomba sana unasikia unanyongwa na inasimama kwa shingo. Bado hiyo kitu iko? Eh? Sasa iko tu. Eh? Iko tu kwa sababu unasikia. Unasikia? Aya, hata utakunywa nyingine sasa. Inaitwa marosha majini. Watu wenu pia walishika roho wa majini. It is finished. Thank you, Lord. It is finished. Aya, unasikia Jesus. Glory! Hebrews 12. Hebrews 12. It is finished. Aya, angalia hapa. Simama sasa. Inua Yesu makofi sasa.